Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha wana wa agano. Naitwa Geoffrey Evarist Chikojo, nachunga kanisa la Covenant Love Fellowship Kitunda. Pendwa, hii ni asubuhi njema sana, asubuhi ya baraka. Tumeamka pamoja, tunamsifu Bwana pamoja na ndege wa angani, tunamtukuza Mungu wetu. Naenda kukaribisha sana tumtukuze Bwana kupitia neno na mafunzo ya asubuhi hii, ili siku hii ikawe njema kwako ukitafakari neno la Bwana. Pendwa, tumekuwa tukiangalia somo la nini kilikuwepo kwenye wazo la Mungu alipoamua kutuumba mimi na wewe. Ile mwanzo ambayo ni msingi wetu, Mwanzo 1:26, Biblia inasema kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Afu inaonyesha kwamba kulikuwa na kazi, kulikuwa na kusudi pale. Nini? Wakatawale mambo, uumbaji wa Mungu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia. Manake kila kitu kilichopo katika nchi, Bwana akakiweka chini ya utawala na chini ya maamuzi ya mwanadamu. Manake nini? Mungu alipoumba hakutaka yeye awe mbinguni na atawale hapa duniani. Akamuumba afananaye naye. Na ndio maana Biblia tumeshajifunza, kama ujaangalia basi pita kwenye hivi haya mafunzo kama yako wiki mbili hivi, kamweka Mungu mwingine mwakilishi ambaye ni wewe. Amen. Biblia inakuita wewe ni Mungu hapa duniani ili uweze kuwakilisha, ni mkuu. Bwana asifiwe sana. Tumeona leo, hebu tuangalie kidogo kwamba tulirejeshewa. Tumerejeshewa ile haki ya uwana. Amen. Tumerejeshewa haki ya uwana. Biblia inasema, Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso 2, Biblia inasema mstari wa kwanza, ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. Mlikuwa wafu, maana yake hamkuwa mnaishi kwa sababu ya dhambi. Na kama umekufa, hauna mamlaka. Huna mamlaka ya kutawala, wengine watatawala. Mlikuwa wafu kwa makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kumbe mtu kama hana Mungu, manake nini? Anaziendea ile kawaida ya ulimwengu huu. Mungu hataki tuishi kwa kawaida ya ulimwengu huu ambayo inatengenezwa na kuasisiwa au kuratibiwa. Anasema mkimfuata mfalme wa uwezo wa anga. Kuna jamaa anaitwa mfalme wa uwezo wa anga. Unajua, ukipita maeneo kwa maeneo utakuta hata vijiji kwa vijiji kunakuwa na tabia tofauti tofauti, kwa sababu ya huyo mfalme wa uwezo wa anga atawalae hapo. Amen. Anasema ni yule roho wa kuasi ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia. Lakini mstari wa nne, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo mpendwa, tulipokuwa tumekufa, unajua Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu yu hai. Amen. Mungu ni yu hai. Na Biblia inasema kabisa kwamba yeye, Yesu anasema yeye ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa walio kufa. Yesu amesema na hiyo sehemu fulani. Na hapa ni kwamba baada ya kutenda dhambi, kabla ya kuokoka, Biblia inasema kwamba tulikuwa tumekufa. Lakini Mungu akatuhuisha
manaka katupa tena uhai ili tuwe hai tena eh? Tupate tumaini tena la kurudi kwenye position. Manaka kuhuishwa manaka kutiwa nguvu, kutiwa nuru, kurejeshwa kwenye mamlaka, kurejeshwa katika asili ambayo Mungu alitaka, asili yetu ya uungu, asili yetu ya umungu eh? Asili yetu ya kimamlaka ya kimbinguni tangu mwanzo alizokusudia. Kwa Biblia inasema kwamba alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Sita, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Amen. Kwa hiyo mpendwa, tumeketishwa pamoja na Bwana Yesu katika ulimwengu wa roho. Tu ndani ya mwili, lakini roho zetu zimeketi katika ulimwengu wa roho pamoja na Kristo Yesu. Maana yake nini wapendwa? Kwamba Mungu amekuwa na wingi wa rehema, ametukomboa, ameturejesha mamlaka. Ya, kama tumeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, maana yake hakuna tena mtu au kiumbe kingine cha kutuhukumu, hakuna tena kiumbe kingine cha kusema wewe haustahili. Hapo ndio pale Yesu aliposema kwamba usipozaliwa mara ya pili huwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Amen. Ila unapozaliwa mara ya pili unarejeshewa mamlaka, unarejeshewa utukufu, unarejeshewa ile nia ambayo Bwana alitaka tangu awali, nawe unakuwa pamoja na Kristo. Amen. Unakuwa katika ufalme wa Baba pamoja na Kristo, unakuwa katika mamlaka ya kutawala. Amen. Biblia inasema mstari wa 7, ili katika zamani zinazokuja audhirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tumeokolewa kwa imani, ni mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo upendo anataka kusema ni kwamba tumerejeshewa ile ile asili yetu iliyopotea. Tumerejeshewa ile haki yetu ambayo iliibiwa. Tumerejeshewa yale mamlaka ambayo tumepoteza. Tuliona pale baada ya anguko. Adam alipoteza mamlaka yake. Kwa sababu tumeona pia sehemu nyingine Yesu mwenyewe anakiri kwamba shetani ndiye mungu wa ulimwengu huu, ndiye mkuu, sio Adam tena, sio sisi. Lakini sasa kuna baada ya kufufuka Yesu, yapo maneno mazuri aliyozungumza pale kwenye Mathayo, Mathayo ile 28. Amen. Mathayo 28, Yesu ametutia moyo pale baada ya kufufuka. Biblia inasema ule mstari wa 18, Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sio kidogo, yote mbinguni na duniani. Mnakumbuka kwamba wakati ule Yesu anafunga, shetani alikuja kumtambia Yesu akionyesha yeye ana mamlaka fulani. Amen. Na akamwambia Yesu, nisujudie nikupe mali hizi zote ziko chini yangu, nami ninampa yeyote yule nimpendaye mimi. Na Yesu hakumbishia. Yesu akamwacha, hakumbishia. Kwa nini? Shetani alitamba akijua kabisa kwamba anayoongea ni kweli. Nikukumbusha kidogo hapo. Wapendwa, tuko kwenye mafunzo. Biblia inasema pale. Hiyo ndio sehemu ilinishangazaga sana hapo mwanzoni kwamba sasa Yesu, Biblia inasema yeye ndio muumba. Sasa inakuaje huyu jamaa tena anatamba hapa? Biblia inasema ule mstari wa 8 pale. Biblia inasema Yesu akajibu, imeandikwa okay. Twende mstari kidogo pale chini, 6. Ibilisi, Luka 4:6. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Hajadiliani na mtu, shetani huyo. Kwa kuwa hii yote iko mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Nisujudie tu.
basi wewe, mstari wa saba, basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Kwa hiyo shetani anamwambia Yesu, hii enzi yote, mali zote ziko chini ya mamlaka yangu, nami ninampa yeyote nimpendaye. Amen. Hapo ndipo watu wanapokwenda sijui kwa waganga na nani kupata mali, kwa sababu shetani humpa yeyote apendaye, ili mradi umwache Mungu umsujudie yeye. Wapendwa, kiburi hiki Yesu wala hakubishana naye, akumwambia kwamba wewe mwongo, mimi ndiye mmiliki, baba yangu ndiye muumba. Alijua kabisa kwamba Adamu aliyekuwa amepewa akae juu ya hivi vitu vyote aliviuza. Aliviuzaje? Pale alipomtii ibilisi akauza yale mamlaka, shetani akamiliki vyote, akawa ameiba. Kwa hiyo leo hii mimi na wewe tunarejesha. Kwa nini? Kwa kuwa tumerejeshwa kama wana wa urithi. Amen. Biblia inasema Yesu anafufuka, anawaambia kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, ile Mathayo 28:18, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni sasa mkawarejeshe. Amen. Watu wote ambao hawana tumaini wamepotea, hawana sura yangu tena. Nafikiri pia unakumbuka tena tulisoma Mwanzo 5:3 kwamba Adam alimzaa mwanae Seti, yule wa tatu. Lakini alipomzaa yule mwanae alikuwa kwa mfano wa Adam na kwa sura ya Adam. Amen. Alibeba mfano wa baba yake Adam na mfano wa sura ya baba yake, ambalo sio mapenzi ya Mungu. Biblia inataka uwe na mfano wake na sura yako. Kwa hiyo kwa sababu tulipoteza ule mfano na mfanano na sura ya Mungu, Yesu anasema mkawafanye watu kama wanafunzi wangu, wakazaliwe upya, waibebe ile sura mpya ya baba kama ilivyokuwa awali. Mpendwa, ni mapenzi ya Mungu turejeshewe utukufu, turejeshewe sura yake, turejeshewe mapenzi yake. Mapenzi yake ni kwamba asiwepo mkuu wa ulimwengu huu, yule aliyeiba mamlaka, uwe wewe kama mwanzo ilivyokuwa. Hayo ndio mapenzi ya baba tangu Edeni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukigundua siri hizo, wapendwa, hatutakiwi kujichanganya, hatutakiwi kuishi maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi maana yake ni kwamba umeporwa mamlaka yako, umeporwa haki yako, umeporwa utukufu wako, hauna chako. Amen. Hebu rudi kwa baba, rudi kwa baba. Mwana mpotevu alisema kwamba nitarudi kwa baba yangu, nitasema baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako. Maana yake nini? Alipokuwa yuko huko nyikani porini anakula anajilisha na nguruwe, hakuwa tena mfano wa baba yake. Baba yake alikuwa na kila kitu, amekaa nyumbani. Wapendwa, rejea katika wokovu, rejesha moyo wako kwa Bwana, alafu pia upokee mamlaka ya kusema yakawa. Bwana asifiwe sana. Naomba kwa leo tuishie hapo kwamba tumerejeshewa mamlaka. Amen. Bwana ameturejeshea haki yetu ya wana. Mwana manake anakaa nyumbani. Amen. Tumesoma kwenye Efeso pale. Nimalize na neno moja pale kwenye Efeso 2. Yesu anasema hivi, ile ya kwamba sisi tu wana wa nyumbani. Mstari ule wa 19 anasema hivi. Efeso 2:19, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji. Mimi na wewe si wageni wala wapitaji tena. Maana yake nini? Bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu. Ukisharejeshewa uwana wako, hauwi mgeni tena nyumbani, unakuwa mwenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Tu katika nyumba yake Mungu, tu katika mamlaka yake Mungu. Sio watoto tena wa nje, sio watoto tena wapotevu. Mtoto mpotevu ameacha nyumba ya baba yake na kila kitu, kaenda porini. Lakini alipoamua kurudi, unakumbuka maneno yale ambayo Bwana yule tajiri baba akamwambia yule kaka yake ambaye alikuwa anaona wivu, akamwambia wewe uko hapa pamoja na mimi na kila kitu ni chako,
Wapendwa, ukishakuwa nyumbani mwa baba, kila kitu ni chako. Kila haki ni ya kwako. Lakini ukiwa nje, umepoteza. Na Mungu anasema sisi si wageni tena. Wewe si mgeni tena. Amen. Na wala usikubali kuwa mgeni wa mamlaka ya Mungu. Mgeni wa mambo ya ambayo yanakuhusu ya nyumbani mwa Mungu. Anasema si wapitaji tena, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Wewe ni mtu wa nyumbani mwake Mungu. Kila kilichokuwepo katika nyumba ya baba yako ni chako. Unakistahili. Usikubali shetani kukuibia. Maana ametuibia afya yetu. Shetani ameiba nini? Ameiba swala la kuishi vizuri, maswala ya mafanikio, utajiri, ameiba. Sasa hivi watu wa Mungu wanapita kwenye umaskini kweli kweli, kwa sababu ameiba yale mamlaka. Lakini ameiba ile hali ya ukuu, hali ya utukufu wa baba ameiba. Lakini Biblia inasema kwamba utaifahamu kweli, kweli itakuweka huru. Ili rejea katika mamlaka, ujitambue kwamba wewe ni mwana na Mungu amefanya nini. Hakuna mtoto akaishie nyumbani mwa baba alafu akatofautiana na baba. Si watu watoto wa nyumbani mwake Mungu. Amen. Kwa hiyo tukae vizuri, kwa kuwa Bwana ametukusudia mema. Amen. Bwana ametukusudia tumiliki, tutawale, tusiwe tena wana wa upotovu, wana wa yule mwovu. Hapana. Bwana asifiwe sana. Nami niombe hapa, ndipo umenisikiliza na maneno haya mengine yamekugusa, nataka kukaa sawa sawa. Mungu ni wa rehema. Amen. Njoo katika utukufu wa Bwana katika njia istahilio. Amen. Unataka kuokoka au ulikengeuka, ulirudi nyuma, unataka kusimama vizuri, Bwana akupe nguvu ya kurejea leo hii. Nami omba nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nimetambua neno lako na yale mamlaka uliyoweka ndani yangu siku zote. Leo hii ninarudi kwako. Unifanye kuwa mwana wa nyumbani mwako. Na niyaishi mamlaka uliyokusudia katika jina la Yesu. Amen. Basi ukiwa umeomba hayo, ujue Yesu ni mwingi wa rehema. Nawe amekubadilisha na utembee katika upya. Mpendwa, asubuhi ya leo naomba nikubariki. Maneno haya uzidi kuyatafakari na uzidi kumsogelea Bwana. Uache kabisa kuishi kwa namna ya dunia hii ukifuata uwezo wa mfalme wa anga. Turudi nyumbani mwa Mungu, tufuate uwezo wa Mungu na mapenzi yake yatimie kwetu. Baba, ninambariki mtumishi huyu Bwana. Mungu wa baraka, neema yako uliyokusudia Bwana ikawe juu yake. Wewe ukambariki, ukamponye katika madhaifu yote ya mwili yanayosumbua Bwana, ukaponye katika mambo ambayo hayatimii katika jina la Yesu. Baba, neno lako likafanya kazi. Amen. Siku ikawe nzuri kwako. Karibu kanisani Covenant Love Fellowship. Subscribe tafadhali kwenye channel hii ili tuweze kusambaza pamoja. Lakini tunaomba andika comment yako, tujue tumekufikiaje, umebarikiwaje na masomo haya. Mpendwa, karibu sana. Mungu akubariki na uwe na asubuhi njema ukimwimbia Bwana pamoja na ndege wa angani unaosikia wako pamoja nasi. Jina la Bwana likubariki sana, uwe na siku njema. Amen.